Uvivu ni adui mkubwa kwa ujenzi wa taifa. Kwani ndicho kini hasa kisababisha chonja. Ewe ndugu yangu we, amka kumekucha. Kamata jembe na panga, twende shamba. Hata wewe mwanangu, amka kumekucha. Kwani hizi ndizo saa za kwenda shule. Hata wewe karani, amka kumekucha. Kwani hizi ndizo saa za kwenda kazi.